Naibu Rais William Ruto amesema kuwa serikali imejizatiti kuhakikisha kuwa kina mama wanapata nafasi sawa na wenzao wanaume ili kufanikisha maendeleo ya nchi. Tupate taarifa hii kwa kina. Akizuru eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu Kaskazini, Naibu Rais William Ruto alisisitiza umuhimu wa kuzingatia amani miongoni mwa wakazi wa eneo hili. Ruto alisema ustawi wa jamii unategemea kwa kiasi kikubwa kuinua wanawake katika nyanja mbalimbali zikiwemo elimu, afya miongoni mwa zinginezo. Tunajali yale tulikubaliana na nyinyi. Mambo yenu ya barabara tusikize. Mambo yenu mahitaji ya maji, mambo ya stima, mambo ya usalama, kwa sababu hiyo ndio itabadilisha Samburu hii na ndio itabadilisha Kenya yetu. Lazima tuhakikishe ya kwamba kina mama wanawekwa mahali penye usawa katika taifa letu la Kenya. Ndio tuweze kusonga mbele kama taifa. Hatuwezi kwenda mbele kama taifa kama nusu ya Wakenya ambao ni kina mama wamewachwa nyuma, wamebaguliwa, hawashughulikiwi. Kenya will not move forward and we will not be the same. Moses Lelon Kulal alikemea vikali mashambulio ya kijamii yanayosababishwa na wizi wa mifugo. Na ndio sababu tulitoa feeding program ambayo inaendelea sasa kutoka ECD. Watoto wetu wachekechea wanapata chakula kwa shule. Nimehakikishia kwanza kwamba chakula iko shule zote. Hakuna sababu yoyote mtoto especially wa nursery school kutokuwa nursery. Tuko pamoja. Kwa hivyo tunataka serikali isaidie officers wa serikali waje wako hapa na sisi ili kuweka watu pamoja. Sababu hiyo ndio kitu muhimu ya Baragoi. Naibu Rais aliandamana na viongozi wengine kutoka Samburu. Nikiripotia MBCI Weekend. Mie Niro.